maybe ni ali kufuruki mwenyekiti wa jukwaa la watendaji wa makampuni makubwa hapa nchini, kwa Kiingereza CEO round. Kwa hiyo tunafikiria kwamba nchi yetu imekuwa ikifanya maendeleo, uchumi wetu umeanza kukua sasa, na inaonekana kwamba Tanzania ni moja ya nchi za Afrika ambazo uchumi zake zinakuwa kwa kasi kubwa. Lakini kisiasa, ushiriki wa wafanyabiashara katika siasa za nchi zetu umekuwa ni adimu, haupo kabisa, kwa maana kwamba sisi tunasimama pembeni, kama ni kwenye mpira tunasimama nje ya uwanja tunaangalia watu wanaocheza, japokuwa sisi ndio pia kama wenzetu wa Tanzania ni wachangiaji wakuu wa uchumi wa nchi hii. Tunatengeneza ajira, tunalipa kodi, na kwa sababu hiyo basi tunafikiria kwamba tuna haja na kuna haki ya kutaka kujua wale ambao wanataka kutuongoza wana mikakati ipi, wana mipango ipi, wamejipanga namna gani, na wana uwezo gani wa kutekeleza mikakati yao katika kuboresha maisha ya Watanzania wakiwa viongozi wa juu wa nchi hii au wakiwa rais. Kwa hiyo tukafikiria kwamba tutafute namna ya kuweza kuongea nao na kuwapa nafasi ya kutueleza, hasa wakati huu ambapo bado kuna michakato ya ndani ya chama, wakati vyama bado vinatafuta nani atakuwa mgombea wao. Tujaribu kuhakikisha kwamba tunatuma signals au mawazo au influence kwa vyama kwamba watakayemchagua basi asiwe tu amegombea katika mambo ya siasa na itikadi nyingine, lakini pia awe ni mtu ambaye amejipanga, ana mikakati na ana uwezo wa kuendesha uchumi mkubwa wa nchi yetu. Mimi naitwa Balozi Amina Salum Ali. Ni mtumishi wa Umoja wa Afrika na wakilishi wa Umoja wa Afrika wa serikali ya Marekani Washington. Napenda nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yako kwa kutayarisha hii round table, kwa Kiswahili tunasema meza ya duara. Lakini leo tunasema mdahalo. Mimi nimefahamu mdahalo na kuwa ni nafasi ya wahusika kukaa kuzungumza masuala yanakuwa muhimu. Sasa hivi najiona niko peke yangu, sababu wenzangu wote honorable, waheshimiwa, sijaona. Lakini sisi mabalozi, excellencies, tuna taratibu zetu na tutakiwa kwa yale ambayo tunayamini kuyatekeleza, tunayatekeleza. Mimi nimetia nia kugombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano, na ni taratibu ambayo tumewekewa na chama chetu. Sasa sitaki kusema mengi kwa sababu sijapewa nafasi ya kuzungumza. Niseme tu kwamba nafasi kama hii ya sisi ambao tumetia nia kugombea na tumo katika mchakato wa kupita na kuonana wanachama wenzetu wa Chama cha Mapinduzi na kuomba tuelewe nia na madhumuni yetu na nini kimetusukuma, na kuwaomba watutizame, wachague yule ambaye wanadhani wao anafaa kwa mazingira tulionayo wa sasa hivi. Mheshimiwa mwenyekiti wa hii mdahalo leo, yaani kiongozi wa jumuiya ya viongozi wa sekta binafsi na sekta ya serikali, mimi binafsi nimefurahi sana
kuona kwamba kwa mara ya kwanza sisi wagombea kupitia kwenye vyama vyetu tutapata nafasi ya kuzungumza na wahusika wakuu katika kuendesha uchumi wa taifa letu. Mimi niseme kwamba hiyo ndiyo dhamiri yangu kubwa iliyonisimamisha kuja katika mchakato huu, kwa sababu naamini kwamba maendeleo ya uchumi ndiyo muhimu na ndiyo msingi mkuu wa maendeleo ya watu wetu. Kwa hiyo hii haitaishia hapa, ila tu nimpongeze Balozi Amina Salum Ali kwa kuonyesha ujasiri ambao labda ni ujasiri ambao tunahusisha na mwanamke wa Kiafrika. Kuna hadithi moja inayosema kuna kijiji kilishambuliwa, wanaume wote wakakimbia, alafu wakabaki wanawake kulinda kijiji, lakini pia na kupambana na hao waliovamia. Hizi stories zinajirudia kila siku, mimi naona kama imejitokeza leo. Na Balozi Amina ndiye amekuwa huyo mama aliyebaki kijijini kulinda kijiji. Nakupongeza sana kwa kujitokeza, na nakuomba radhi kwamba sifikiri kama itakuwa ni vyema au itakuwa ni fair kuendelea na mjadala au mdahalo kwa mtu mmoja. Haya maswali ilikuwa natakiwa akizungumza mmoja, mwingine ana nafasi ya kusubiri, anamsikiliza mwenzake na anakuja kusema. Tukianza kukuuliza hapa kikubwa usiku mzima itakuwa ni vigumu, japokuwa nafahamu yote anaweza ukayajibu na ukayajibu kwa mahiri. Lakini kama nilivyosema, tutatumia njia nyingine kuyasambaza haya maswali, na wote ambao mmetotia nia hamtakwepa kuyajibu. Na uhakika kama sio sisi, basi waandishi wa habari au wananchi wengine watayauliza. Lakini pia sana hamasika zaidi kwamba tutakuwa huru zaidi kuzungumza na watu wa upinzani katika debate inayofuata, kwa sababu tumewapa nafasi watia nia wa chama tawala. Bahati mbaya sehemu kubwa hawajajitokeza. Kwa hiyo mdahalo utakaofuata utakuwa ni wa UKAWA, na natumaini UKAWA wana mwanamke katika wanaogombea. Kama wanaume wataamua kukimbia, basi japokuwa awepo mmoja. Na baada ya hapo, labda by tarehe 25 tunapo organize mdahalo wa tatu, watakuwa wenzetu wa CCM wameshajipanga vizuri ili tuweze kuendelea. Hili ni jambo la kawaida, ni jambo jema. Ninafikiria mkishaona haya maswali mtaona kwamba alikuwa ni maswali yenye kujenga, sio kumua, yalikuwa sio personalized, yalikuwa hayatafuti kumchafua mtu au kumtukana mtu. Sisi tunazungumzia uchumi, tunazungumzia utawala bora na utawala wa sheria kwa sasa hivi. Nakushukuru sana, labda tutapata nafasi nyingine ya kuhost kama debate kwa jinsi sana kwa kuja, na kuomba radhi pia kwa kuja hapa kwa peke yako. Najua ulikuwa umejitayarisha, wewe ni mchumi, labda katika wote walipanga kuja ulikuwa ni ambaye ulikuwa una wasiwasi. Karibu sana na asante.